Now, maswali gani ungetaka tumuulize kwanza? Tupate microphone katikati pale, microphone mbili. Tupate usishindwe kusimama, tueleze ukiwa hapo ungetaka tumuulize swali gani ambaye unaona kama ni ya kichawi ama ni ya kindevil worshiper. Ningetaka kumuuliza wakati alikuwa na mali ilienda wapi? Na wakati alikuwa na mali akatoka kwa mali pale, walimnyang'anya ama amewacha pale anaweza yenda kuchukua? Unataka kumsaidia kuchukua? Ama anaweza rudia hiyo mali yake ama wameshamnyang'anya? Thank you very much. Asante. Mwingine hapo, tumalizie hapo. Mwingine anataka swali yote? Mwingine nyosha mkono ndio uonekane. Swali yote ungetaka tumuulize? Aha, pale. Pale tumuulize hiyo ndio tuende kwa wanaume. Aha. Nataka nielewe, wakati walikuwa anaenda kuchukua watoto, wanachukua wenye wamezaliwa peke yake ama na wanatoa mimba bado? Wanawaua wakiwa kwa tumbo. Mimi najua swali lako iko na point. Rudia tena. Nilisikia akisema, yes, wanachukuanga watoto wenye wamezaliwa. Yes. Hao watoto ni wale wamezaliwa wamefikisha miezi peke yake ama wanaweza toa mtu mimba kabla haijafika? Okay. Thank you very much. Tutaanza na hizo maswali. Kuna mwanaume anataka kuuliza swali hapo? Nataka kuuliza hiyo swali. Yes. Hii sign ya mkono, kama unaongea na mtu na unafanya hivi, inamaanisha nini? Na pete, kama unataka control hiyo pete, hiyo pete una control aje? Rudia tena. Kama sign ya mkono, sign ya mkono, kama unaongea na mtu na unafanya hivi, hiyo inamaanisha nini? Kama unaongea tena na mtu na unafanya tu hivi kwa mkono. Sawa, alafu ingine, alafu hiyo ingine, hiyo pete kama uko naye, unajuaje huyu ako na anataka kuuza? Sasa una control hiyo pete ndio customer atoroke. Uko na pete moja wewe? Unakaa kama uko na moja. Sina. Okay, mwingine nataka tukusanye maswali ndio tumuulize. Kuna mwingine anaweza kuwa na swali yote? Ya ndoto usiku, yes. Aha. Uliza tu kiwa hapo. Nauliza swali. Yes. Ni nini ilifanya yeye akaingia kwa devil worship? Okay. That's good. Na mimi nitamuuliza wakati aliingia alifikiria nini ndio akatoka akarudi kwa Mungu? Hiyo maswali ni tamu. Hiyo maswali ni tamu sana. Kuna ingine hapo? Okay, hapo. Muulizia, wakati alikuwa kwa devil worship, alikuwa ameoa? Okay, wakati alikuwa kwa devil worship kama alikuwa ameoa. That's good. Asante sana. Na mimi nataka kuuliza hivi. Yes. Nilisikia akitanja mambo na mafuta. Yes. Sasa kama yes, yenda unaweza sima TV ndio tujue hiyo mafuta sasa mtu anasafanya aje? Oh, hii alikuwa anasema ya mama ya kujipaka. Yeah. Okay. Na hizo nywele. Oh, na hizo nywele. Yeah. Yeah, hiyo lazima tujue. Wamama wataka kujua hiyo? Mnataka kujua mambo ya mafuta? Ma makeup hivi? Manywele nywele hivi? Na lipstick? Hiyo tutakuwa katika story yetu. My story, lakini tutajua. Thank you very much. Mwingine? Ni nini ilisababisha ukatoka kwa hiyo kikosi ya devil worship? Nini ilisababisha katoka na kama alikuwa ameoa? Aha, mwingine? Yes, mwanaume. Naulizaje? Yes. Nini kwa hiyo kuingia huko ndani aliingiaje? Kuingia aliingizwa ama aliingia tu mwenyewe? Unajua lazima hii maswali tujibu vizuri, maana kulingana vile naona ni kama kuna watu wanatamani kuingia. So lazima tuwe very careful kwa sababu ya hiyo. Mama pale. Yes, mama. Kuna mama hapo anataka kuuliza. Yes, mama. Ningependa kujua venye aliingizwa, kuna sacrifice yenye alitoa ama unaingia hivyo tu? That is good. Alafu swali lingine ni, nilisikia akisema kicheza kinyuma nyuma unaabudu mimi. Ni sini ya kama sisi wa Kristo wengi wetu wanapenda kucheza na nyuma.
kuna difference ya kishetani na wa Mungu tukicheza kinyuma nyuma hivi. Yeye sasa sababu nafikiria iliingia wakati tulikuwa tunaulizana waimbaji wale wanatingisha nyuma. Sasa kama nauliza swali. Nilisikia akisema akiwa huko alikuwa na pivi. Huyu mke wake alienda wapi? Okay. Hiyo tutajibu tu sasa. Okay, tupikishe maswali hapo. Kuna mwingine kuna swali? Critical kuliko ile imeulizwa? Yes. Ninauliza what sacrifice ama ni sacrifice aina gani? Ni kama zile za kanisa ama ni hizi ama ni zile ni kitamaduni ili uingie huko? Hapa wanaume lazima tuwaangalie sana. Hawa wanaume lazima tu. Sikii maswali vile. Hiyo maswali iko direct to the point ndio kuna answer inatafutwa. Yes pale nyuma. Kuna mwingine ama hakuna? Okay, kuja hapa, hapa mbele hapa. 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 Aha, yes mama, tupate tu wawili. Nauliza, yes. After all, we Christians, ni nini tunafaa kufanya ili tuweze kushinda devil worshipers? Okay, good. That's a good question. Very good. Mwingine? Nauliza, yeah. Ndoto. Hii ndoto, kuna ndoto mzuri na kuna ndoto wanasema inatoka kwa shetani. Kama mtu anakimbizwa na sujina nyoka, nini, wanafanyanga aje? Wanafanyanga aje ndiyo warushe ndoto? Eh. Hiyo ndiyo nataka kujua? Nataka kujua. Ni kama wanasumbuliwa sana na nyoka, eh? Haya, wa mwisho. Nilikuwa nauliza hii ya kusema tu alikuwa anatumwa kutafuta kama leaders ama nini. Kwa nilikuwa nauliza huwa wana nini aje? Au huwa wanatumia njia gani? Eh. That's a very good question. Okay. Kuna mwingine? Yes. Ah, swali langu nilikuwa nataka kuuliza kuhusu tu mavazi. Mavazi. Mavazi atuambie mavazi yale ambaye kwa njia nyingine huwa wamekamata ya mavazi. Kwa sababu kanisani tuko na mavazi mingi, so anaweza tuambia mavazi gani ambaye yanaabudu ulimwengu wa upande wa kwao, then atuambie pia kama pia kuna kind of type of mavazi like materials, kama kuna zile ambazo kanisani hatufai kuwa tunashiriki kuzivaa wakati tuko kanisani. Okay, huyo mlusu swali nzuri, maana ni fundi ndio mshirika akienda kupima nguo akimwambia ashone mkono mmoja, anamwambia hii ni ya pepo, wacha hiyo mchezo. Akimwambia ashone mfupi, akati hapa mbele, amwambia hapana. Sema amen. Kwanza tushukuru Baba, asante kwa sababu ya neema yako masaa kama haya, na uwepo wako na nguvu zako iwe nyingi katika maswali haya. Asante kwa kuokoa kijana huyu kutokana na nguvu zote za giza, naye utukufu wako uonekane. Amen. Now, namshukuru Bwana kwa sababu ya hiyo. Tupete Yesu makofi mazuri. Now, tuanze katika swali la uliingiaji huko na nani alikuingiza ama ulijipata. Kwanza kabisa mbele ningetangulia kusema. Ukiongea kwa sauti itakuwa mzuri. Mike iko na sauti ya? Ukiongea kwa sauti itakuwa mzuri. Kwanza ambacho ningetangulia kusema. Iko sawa ya? Mimi wakati nilipozaliwa, mamangu niliambiwa kwamba pale, wakati nilipozaliwa waliambia mamangu nimekufa. Wakati ulizaliwa waliambia mama yako umekufa? Ndiyo. Aha. Sasa mama alipoona kwamba nimekufa, akashindwa bila tabeba maiti. Sababu inasemekana nyumba zilikuwa za kupanga. Mimba ilikuwa ya kupanga? Nyumba zenye alikuwa naishi. Nyumba zilikuwa za kurendisha. Sasa akaniacha kule. Akakuacha hospitali? Ya? Okay, nasema hivi. Mimi nilipozaliwa waliambia mamangu nimekufa. Hapo mmenisikia? Mmesikia hapo? Ama msonge mbele. So, kwa sawa hapo. Wakati mamangu aliambiwa kwamba nimekufa, ilibidi akaniacha kwa sababu ile inasema, kwa sababu aliniambia kwamba mali penye alikuwa anaishi, alikuwa anaishi kwa nyumba za kurendisha. Okay, sasa after kuambiwa mamako after kuambiwa umekufa, ulijipata sasa ukiwa ulipokuwa mkubwa, ulijipata wapi? Sasa ndipo wakanichukua wale, wakanilelea pale. So ulilelewa kwa nyumba za devil worship? Ndio. Mimi nimelelewa pale Freemason kuanzia utotoni mwangu mpaka wakati nilipokuwa mkubwa. Mpaka wakati umekuwa mkubwa. Ndio.
Nieleze katika pale, katika primaso ni hiyo mnalelewa hapo. Tabia yao ni kama sisi. Kwanza pale unapolelewa ukua kama mtoto, tabia yao kwa tofauti sana na ya kawaida. Ni tofauti sana. Tofauti na ya kawaida. Tofauti sana na mtoto ambao unaomlea. Mm-hmm. Kwa sababu sisi pale tunapolelewa hatulelewi kwa kukula chakula au kukula ugali, hapana. Au hatulelewi kwa kuenda kubeba mizigo. Munafanyaje? Tunalelewa ili pale, kwanza jambo la kwanza unatangulia kukula inaitwa nini? Unakula kwanza mila, yani unakula the old rules. Te? Una share kikombe ambacho kimebeba magano yote. Ili, oh, kwanza muna share kikombe pamoja. Yeah. Na kikombe kile kime damu ama nini? Yeah, kikombe kile kitakuwa na damu ambayo ni ya mtoto mdogo. Mchanga zaidi. Oh, itakuwa ni damu ya mtoto mchanga. Yeah. Hiyo ndio breakfast. Hiyo breakfast, hiyo ni kuunganika pamoja na wenzetu. Okay. Yeah. So sasa na yani mfano hiyo kikundi. Watoto wanaenda shule kama wengine? Yeah, wanaenda shule kawaida kama wengine. Na wanakula kama wengine. Na wanakula kama wengine, wanaishi kama wengine. Lakini tofauti ni sema unapolala ama tofauti ni sema unapoishi. Yes. Kwa sababu wewe wakati tuposoma pale, wako watatembea na miguu wakienda nyumbani, kama ni gari atapanda. Lakini sisi hatutapanda gari. Oh, nyinyi hamtapanda. Hatutapanda gari kwa sababu wakati utakuwa maangalia huko na sisi tuko nyuma yako utatuona. Au tutaenda kama tunaenda chooni. Tukao watu kama 5 ama 6. Na mnaenda? Tunaenda hivyo hivyo. Mnandisavia? Yeah. Ngoja. Nyinyi hamtumii fare? Tumie fare na wakati tuko na gari yetu, pastor. Yeah? Utumie fare wakati tuko na gari yetu. Wewe unaweza panda gari saa hii uende Mombasa, utalala barabarani. Lakini mimi mtanipata Mombasa, nimekusubiri. Oh, unaenda spiritual. Yeah. Na katika hizo vikundi wanaenda shule kama wengine, wanamaliza shule kila kitu. Yeah, wanaenda. Unajua ukiona shule ambayo iko na watoto ambao ni wa Freemason, kuna target iko mali hapo ambayo inahitajika. Una? Kuna target. Oh, una target, yes. Yeah. Kwa sababu naona ukipata kama sana sana hizi shule za primary, hizi primary public school, private. Primary utapata kuna devil worshipper zaidi ya 10. Na ya nimesema private ama public. Public utapata watoto kama 10, private utapata watoto 5. Lengo lao ni kukamata hawa ambao wako pale. Na sana sana utapata hizi shule zimesimamiwa na wale ndugu zetu ambao ni wengine. Oh, ni wengine kama walimu na whatever. Okay, turuke pale. Sasa tumekuja upande wa umekuwa mtu mkubwa. Uliishi aje ukiwa mkubwa sasa, mfano uko na 18 years, sasa unaanza kazi, ulianza kazi aje? Kwanza nilipofikisha 15 years. Yes. Nilikuwa 5 years. Yes. Ndio nikachukuliwa, nikapelekwa Busia. Ukiwa 5 years ukaenda Busia? Kaenda Busia. Children's homes. Yes. Nilipofika Busia children's homes, kulikuwepo na... Oh, children home. Yeah. Kulikuwepo na sherehe ya former MP. That's okay. Yeah. Ruka hiyo. Sasa ndipo kwaja nikachukuliwa na huyo mzee akanilea mimi sasa. Sasa nikawa nalelewa kwa ile boma kama ili sasa nisikue na ile tabia. Nisikue na ile tabia. Yeah. I think kuna mtu ayuko sawa ama? Okay, okay. Ashungurikiwe tu kwanza, either afungwe, apeleke kule nyuma. Shungurikiwe tu. Security tu, pastor sawa. Keti tuwache security. Julius, mshungurikie ndio kwanza, please. So, alipo nichukua. Unaona, ukitaka kujua ni mapepo, si ule alikuwa menyamasa? Eh? Si alikuwa menyamasa ule? So, after kwanza kusikiza, ndio anapika nduru, ndio tusisikie. Sasa, mapepo yanafanyanga kazi hivyo. This thing is a real. So, lengo lao niwe tofauti na hawa sasa. Ni uwe tofauti na hawa. Yeah. Aya, tukuje sasa, umeshaingia, maana atuweshi ongea mambo yote openly, umeshaingia sasa, umeanza kutumika. Eh? Yeah. Sasa, unajua hile, naenda kuataki ule, naenda kuataki pale, naenda kuataki pale.
Kwanza tukuje upande wa watoto. Mulikuwa mnachukua watoto aje, ama ulimwengu wa ngiza una target watoto aje walio na mimba? Utachukuaje mtoto wako kwa tumbo na utajuaje? Kitu cha kwanza ukitaka kujua ama tukitaka mtoto, yes, hatutangangana tukitafuta, kwa sababu watoto wapo wengi. Aha. Na katika watoto wengi, watoto ambao ni famous sana, ambao wako na nguvu, ni watoto wa Kristo. Watoto wale wako na nguvu sana, watoto, yeah, wa Kristo. Watoto wa Kikristo, kwa sababu napata yule mama alipokuwa ama wakati anapata mimba, yes, ile mimba yake alikuwa na, vile nilivyosema mwanzo, alikuwa anaibariki, umeona? Sasa hiyo mtoto inakuwa, hiyo mtoto ako na nguvu tofauti ambayo atainua hiyo boma. Oh, hata akibeba mimba anaomba. Yeah. Maana anakujanga hapa anasema niombee nikalale na bwana yangu nipate mimba. Yeah, na si huyo peke yake tu, hata pia wa wengine wale wenginepo. Yaani kila mtu vile inakupokuwa. Yes. Sasa nikisema wa Kristo, wengine watasema na wale wa nje. Si hao peke yake, paka yani kila mtoto anakuanga amenenewa tofauti na miungu zao. Mhm. Umeona? Sasa ninapotaka huyo kuchukua huyo mtoto, kitu cha kwanza tunaletea mama maumivu au uchovu. Ukitaka kuchukua mtoto kwa tumbo, yeah, naletea mama maumivu. Tunamletea maumivu ama uchovu. Au uchovu. Tukiona amekuwa na ujanja sana, tunaleta ugomvi. Akiwa mjanja, mnaleta ugomvi. Yeah. Nataka nijibu ile mama aliyouliza hilo swali. Yeye mnachukuaje? Yeah. So wakati sasa tu huyo wakati utasikia uchovu, utasema acha nipumzike. Umeona? Ukisema wakati utakuwa umekaa pale chini unapumzika, hapo ndo utaanza kusikia maumivu au utasikia kitu kama damu inatoka. Na hujafika kuzaa. Wewe unasikia damu inatoka. Yeah. Damu ikishatoka tayari huyo mtoto ni mchanga, tunamchukua, tunamtoa. Wakati unakimbiza hospitalini, unaambiwa mtoto amepata meskare ama amekufa. Ama amekufa. Sasa ujue kwamba mtoto ambao uko wapo kwa mwenye uko naye tumboni sio mtoto. Umebeba sisi au umebeba mimi. Lakini mtoto wako ashachukuliwa kitambo. Au wakati damu itaanza kutoka. Yeah. Kishachukuliwa anapelekwa kule. Sasa kuna vile atafanywa ama kuna vile atatutafanya ambao sitakuelezea vile watu nafanya. Yes. Alafu anakuwa sasa anatupa nguvu. So sasa mama anaweza kuwa na mimba, aambiwe mtoto ametoka, ile damu ndio mlichukua, alafu akaenda hospitali mtoto amekufa ama whatever it is. Yeah, sasa wakati huo ukishafika pale utaambiwa mtoto amekufa. Au wakati wa kuzaa unaambiwa kwamba mtoto ametoka ama mtoto umekalisha tumboni amechoka sana. Umeona? Au mtoto amelala vibaya. Kwa hivyo ilikuwa wewe ukufe au ama mtoto akufe. Aha. Ila lengo letu sisi tunataka mtoto. Kama tunakutaka wewe na mtoto, lazima tutakuchukua tu. Utazaa mtoto, atakufa na wewe mwenyewe utakufa. Hebu tukiwa hapo kwa watoto, tulis about operation. Mama amebeba mimba vizuri na ikifika saa ya kuzaa anaambiwa njia haijafunguka, lazima afanye operation. Mko na any connection na operation? Ipo. Aha. Hiyo operation inakujanga hivi. Kwanza inaanzia kwa boma. Aha. Umeona? Haiwezi fika tu hospitalini alafu waambiwe operation waende ufanywe operation, hapana. Uh-huh. Huwa inaanzianga kwa boma. Uh-huh. Wakati umebeba hiyo mimba, sawa, unaisikia ni mzito. Uh-huh. Taka unisikie vizuri. Wewe unaisikia ni mzito. Utakaa chini mwenyewe tu utasema, ah, hii mimba yangu sijui kama nitazaa vizuri. Na pengine inaweza pitia operation. Na hapo hapo na sisi tuna connection yetu tushasikia. Kwa hivyo ni lazima tukujengee ambacho umesema. Lazima? Lazima tukujengee kile ambacho umekinena. O, lazima mujenge kile mtu amenena. Yeah. Sababu anabeba mimba, wakati anasema hii mimba ni kubwa, ni kama nitafanyiwa operation. Kama ni uzea, unasema mimi mimba yangu hii ni mzito. Umeona? Alafu kuna kuwa na ugomvi sasa hapo, ili sasa iwe iwe accept, iwe ambayo imetimika, lazima tukuletee jirani yako ama mtu fulani ambao mtapigana na yeye. Akuletee matusi. Hiyo mimba utazaa vizuri. Hiyo mimba itakuwa hivi. Sasa ukifika pale tunafunga hizo njia. Tunataka yule daktari. Yule daktari ambaye angekuzalisha tunamuondoa. Tunaleta daktari wetu. Oh, mnaleta wenu. Yeah. Na hatutamuondoa kwa sababu sura ni ile ile, lakini tabia ni tofauti. Utapata mliongea naye vizuri.
alafu tena baada kidogo amebadilika. Oh, uliongea naye vizuri. Mfano na yeye ndio daktari wako wa clinic. Saa ya kujifungua anageuka. Yeah, anabadilika. Sasa unapofika pale unapata umewekewa hapo karatasi ya kusign operation. Na ukisha sign tayari tutachukua. Tayari mmechukua. Wala watoto ambao tutachukua wengi, ukishafungua operation kuna watoto ambao tutachukua wengi kwa sababu unapata watoto kama hao hawana chochote. Hawana? Hawana nini kwetu, sasa tunaachana nao. Yaani wakisha kuna watoto ambao huwa wakishafanywa operation hatuhitaji sometime kwa sababu wengine hawana muhimu kwetu. Hawana nyota. Sasa tunaachana na wao, tunachukua hawa wengine. Ah, wengine. Yeah. Okay. Na kutoa okay. Umeelewa mama kuhusu hiyo swali ulikuwa umeuliza? Na kuna sometimes unapata mama amebeba mimba na ikifika miezi 3-4 inamwakika. Miezi 5 inamwakika. Hiyo kuna any connection? Ndio maana nimekuambia mwanzoni kuna mimba ambazo ama kuna watoto ambao wale ambao wame sana sana wale ambao wanatoka sana ukiangalia kwa wingi sana. Yes. 99% ni wale wa Kikristo kwa sababu wengi wameingia kanisani na wanaomba. Lakini sasa zile mimba ambao umezibeba na sisi tunataka tuchukue hizo nyota tupewe wengine. Oh, mama ameingia kanisani ameomba amepata mimba, nataka kuchukua hiyo nyota huyu mtoto peleke kwingine. Mpatie mwingine. Sasa ni lazima tutakuja kabla hiyo mimba ijakuwa. Sababu hiyo mimba tukifanya mistake ifike miezi 5. Yes. Hatutachukua hiyo mimba. So mnachukua ikiwa below. Tunachukua before. Okay. Mbona? Wow, bate Yesu makofi tumeshinda hapo. Aha. Swali lingine ni kuna mtu aliuliza about the way mnatumwa kuja kukamata leaders kanisani ama pastors. Mnaanza aje hapo kanisani, mnaingia aje na mnaanza aje? Kanisani kuingia nishakwambia mwanzoni ni rahisi. Yes. Kanisani kuingia ni rahisi sana kwa sababu milango ya kanisa iko wazi. Na kumaanisha kusema milango ya kanisa iko wazi sio kumaanisha jengo liko wazi, hapana. Kanisani katikati ya Wakristo ama katikati ya leaders. Yes. Leaders kama tuseme pastor anaweza kuwa anakesha maombi. Kwa hivyo yeye amejizingira. Yes. Lakini mke wake hajajizingira. Yeye anajiombea yeye, haombei familia. Yeye anaomba mapato yake. Sasa unapata kama ni pastor ako kanisani na mke wake yuko kanisani. Yeah. Sasa yeye akiomba anajiombea yeye, haombei familia. Yeah, aseme kule hata na akikuza familia anasema tu Mungu bariki basi au badilisha mke wangu. Sasa hapo na sisi tunaingia kule tunatengeneza ugomvi sababu ameshatuachia geti. Au umekuwa kanisani ukirudi nyumbani unakutana na bonge la matusi. Oh. Sasa hiyo ni nani yake narudi. Kanisani mfano anajaombea familia mnaipitia mama. Yeah. Uh-huh. Alafu sasa ukifika pale unakutana na matusi. Unapatana na matusi. Yeah, mama anaanza kukutusi sasa na kasirika, anaanza kukutusi. Uh-huh. Akisha kutusi wewe utawasema jamani nimelala kanisani. Sasa na sisi tutaweka tutachochea. Ili aonekane wewe uonekane ujalala kanisa. Aonekane wewe uonekane wewe hakuna maana ya kwenda kanisani. Yeah. Sasa tuseme mfano ni leaders wamechacha kuliwa wako kanisani. Mtaingiaje muwasaparatishe? Mnatumia njia gani muwasaparatishe? Viongozi kusambaratisha ni rahisi kwa sababu kila kiongozi ukishachagua kiongozi kwamba yule ni pastor, huyu ni chairman, huyu sijui ni nani. Kumbuka huyu anataka kuwa kama wewe. Na yule anataka kuwa kama yule pastor. Na yule pastor anataka kuwa kama yule. Kwa hivyo ni lazima tutawekea tamaa. Kwa mnawekea tamaa. Yeah. Sasa yeye akishatamani ya huyu tunakuja tunaweka kwa huku ugomvi. Na ujue tamaa haiwezi enda bila masengenyo ya huku. Kwa hivyo lazima tuchukue huku mmoja apelekee yule, yule achichanganya kurudi huku, akishachanganya arudi huku inakuwa timu. Kishakuwa timu wanaanza kumjana wenyewe. Oh, sasa mfano twende hapo kwa chairman, unachukua chairman una unachukua chairman unamweka na pastor. Ya, kama tuseme mchungaji. Yes. Wao umechagua yule ni mchungaji. Yes. Umempa cheo cha uchungaji tu. Yeye anajua yeye ni mchungaji. Yes. Alafu mwingine umemchagua reverend. Yeye ni reverend. Yes. Mwingine umemchagua basia, yeye ni basia. Eh. Mwingine umemchagua mwalimu, yeye ni mwalimu. Yes. Kumbuka mwalimu anataka kuwa kama pastor. Pengine wewe umechagua huyu mwalimu na yeye anataka kuwa pastor. Mhm. Na wewe umemchagua basia na yeye anataka kuwa bishop. Umeona? Eh. Uh-huh.
Na wewe umemchagua senior pastor, yeye anataka kuwe senior assistant bishop. Kwa hivyo ni lazima ugomvi itakuwa. Lazima ugomvi itakuwa. Na hapo ndo tutafuta namna kuingia. Ukiingia sasa mtawachanganya. Sasa tukishashika mmoja ambaye amejelegea, tunakuja tunatafuta na ule mama ambaye anasema ama kuna wapi si lazima kuna mama atasema yeye pastor bishop hakufanya vizuri. Aha. Umeona? Yes. Sasa kishachangia hivyo ndipo tunakutanisha wote. Sasa inakuwa haula hajafanya vizuri. Wewe uliona mimi wewe uliona hiyo sio vizuri. Sasa inakuwa sasa wanachocheana. Wewe uliona? Yeah. Wewe uliona hai sio mzuri. Hiyo sio mzuri. Sasa kishakuwa hivyo tunakuja tunaleta yule ambaye anasengenywa. Kwa mnaleta yule anasengenywa. Yeah. Anasengenywa. Tunabeba mama mmoja ama mtu yote ama mwanaume yote tu napelekea. Yale maneno yamfikia. Bwana umesikia hiyo fulani amekuwa amesema hivi. Sasa inakuja inakuwa vita kanisani. Oh, sasa hivi. Hizo vita zikishainukia hapa lazima zitafikia huku. Aha. Kishafika huku wao utajaribu kusuluhisha lakini hao utakuwa tumeshateka. Kwa hivyo hakuna vile kama utasimama kimiujiza vile unavyosimamanga. Yes. Utawaokoa. Lakini kama utaichukulia hivi hivi uwezo waokoa sababu watakuwa wameshazamishwa na ndoa zao zitakuwa hatarini. Na wataenda. Wataenda. Sasa swali ni kwamba wameenda. Wakienda kule wanaenda mfano wametoka wao wanadhani ni masengenyo ni vita wameenda. Mtawaachilia ama bado mtawafuata? Mtu ambaye ameshakuwa pastor na amekuwa obasia ukimkamata hafai kurudi tena. Hafai? Hawezi rudi kwa sababu huyo ni mtu mzuri kwetu. Yaani nia yetu tulikuwa hiyo kanisa iishe. Okay, kwa hivyo sasa kama ni pastor mumemuingia mzee wa kanisa chama ni obasia wameondoka mtaenda tu na wao. Tutaenda na wao unless yeye mwenyewe ajiulize ni nini kinanifanya na arudi nyuma. Hadi aking'ang'ana kwa sababu pale atakuwa anaongea na watu wawili. Nenda ansiende. Nenda, lakini sasa nenda itakuwa juu. Usiende. Oh, nenda ndio itakuwa juu. Yeah. Usiende wewe chini. So akifika kule anaenda alafu ajirudie na arudi atajiokoa. Anaweza jiokoa kwa sababu pale anapofika atakuwa ameenda kwa maombi ama ameenda mahali fulani. Lakini akimesa aende kanisa nyingine, kumbuka yale madhabahu ambayo yale madhabahu ambayo ameenda kujiunganisha nayo ni yetu. Na pale penye ameenda si huko amekosa pesa. Amekaa hapa amekosa pesa, yeye ameambiwa tu ni mchunga. Lakini jaja yake alikuwa anataka pesa. Kwa hivyo akifika hapa tunamwambia ni mchungaji, sadaka ndio hiyo. Kwa hivyo ni lazima atakaa hapo. Akishakaa hapo basi. Oh, kwa hivyo pia tamaa ya pesa inakuanga. Eh. Na kama sasa ni mshirika wa kawaida anakaa anaona nisikae kwa hiyo kanisa anaondoka. Sasa naye inakuwa mnaingiaje sasa tutoke kwa leaders pale tukuje sasa kwa watu wa kawaida yule ako kanisani. Mshirika naye kushika ni rahisi kwa sababu mshirika ukijua kwamba ama tukishajua kwamba tumemwekea shida ambayo hataiweza akiwa hapa. Mm-hmm. Kabla hajafika hapa tunamwanzia kule. Aha. Akishafika tu anaanza kunungunika moyoni mwake. Ah. Uko naambiwa pastor, kwani kumbe pastor ni huyu tu maombi ni haya tu. Pastor mwenyewe anaangusha watu. Pastor mwenyewe anafanya vibaya. Sasa hatafika hapa. Na akifika atafika tu kukuangalia tu. Wewe utaongea huko. So ataanza kunungunika hata kabla hajafika kwa madhabahu. Hali imani sasa tunamtolea. Tunamtolea ile imani. Sasa tunamwekea ile imani yetu. Kwa mnamuondolea imani, nyinyi mko na imani yenu. Yeah. Imani yetu ni yeye akifika hapa ukimuombea. Sawa? Mm. Ukisha muombea, tuseme kama hapa wewe ukimuombea anaweza faulu. Yes. Lakini yule pastor ambaye yeye anaona kwamba mimi nimeona kanisa nimejaza kanisa niko na yani sadaka zinakuja. Yes. Aweza akamuokoa kwa sababu yule tutakuwa jaya tunamuonyesha kwanza pesa ili tamaa macho yake ipige wapi? Pesa. Kwa pesa tu. Yeah. Asa kisha apiga pesa akipiga haleluya anapiga tu sadaka anapiga sadaka. Kwa hivyo yeye haja yake ni wapi? Kwa hivyo yule mshirika akifika hapa anakuwa rais sana kuangamiza mashirika wengine. Oh, ni rais sana kuangamiza. Yeah. Wow. Now ni kanisani sasa. Tumepata answer ya leaders, tumepata answer ya leaders. Tumepata answer ya pastors. Wakati mwingine pastor wanaunganika kinyume na bishop ama wanaunganika wanakata kanisa. What is that? Ndio maana nimekuambia mwanzoni yule umemchagua ni pastor na yule umemchagua ni reverend. Sasa mtu ana, for example, acha nitumie mfano wa babangu pale. Unapata kama baba ni pastor
alafu ule mwenye kwa pale ni pastor mkubwa ama tuseme ni reverend. Uh-huh. Alafu ule wako na mwili mdogo, huyo yako na mwili mkubwa. Uh-huh, kabisa. Umeona? Sasa huyo anaona, yani mimi nimedharauliwa katoto kanifanye nini? Umeona? Yaani sisi tunamweki, sasa yeye tuna sisi ndio tuko ndani yake tunamuongelesha. Eh. Sio yeye, sisi tuko ndani ya. Anaanza kuona yeye ni mzee. Anasema sasa mimi na hii miaka yangu mtoto ananiongeza mimi. Na pastor sasa bishop amefanya nini? Tukakumbuka kwamba bila yeye ni pastor anaposimama kuhubiri huko kuna watu wanampenda. Nasikia. Huyu ni pastor, huyu ni pastor, huyu ni pastor, huyu ana washirika wake. Yule ana washirika wake. Wewe una washirika wako. Ule ana washirika wake. Kwa hivyo akitoka atabeba walio wake na hata beba hapa ataenda mlango kwa mlango. Na wakati penye ataenda kwa kila mshirika kwa mlango sisi tutakuwa kule. Tunarahishia mshirika na mwambie Yesu uende. Enyo usiliona kule. Oh, sasa anaweza mfano kama kwa sasa anaweza wapigia simu. Yeah. Akiwa huko ambaye msiende huko. Msiende huko kujeni huko nimefungua kanisa. Sasa roho zenu sinaingia wale watu. Tunawaingia kule sasa. Wasikie ule mpasta. Yeah. Hao wanaenda kule wote. Hao wanaenda huko. Yeah. Then mwisho hao watu safari yao ni gani? Mwisho hao watu wakishamaliza vizuri ama wakishaenda pale wameshaunganika wanaomba. Mm. Mara ya kwanza tutoa test. Mtoa test mara ya kwanza. Yeah. Kutosti ambao tutawa test ni hii. Wakati ya mesema madhabahuni, sawa. Sawa mebebe wa shirika kanisa nusu wa menda na nusu. Hawa wa shirika, ndipo tutawatumia tena kutesti huyu jama. Ndiyo tutawatumia kutesti huyu jama. Yeah. Tutachukua mshirika mmoja mwenye. Kwanza tutende kwa mshirika mwenye alikuwa na pesa, ama mwenye alikuwa na mali. Yes. Atuweze enda kwa maskini. Amuweze enda kwa maskini. Sasa maskini tunende kutafuta nini? Nende kwa mwenye alikuwa na pesa. Yes. Wewe mwenye kuna pesa tunabeba kila kitu chake. Kwanza tunahakikisha ameleta upande wa kanisa. Sawa? Oh. Kwa huyu mchungaji. Uh-huh. Kama ni fungu la 10 ametoa. Sadaka anatoa. Mchango wote ameleta. Alafu sisi shida tunafuga kule. Tukishapiga kule shida sasa tunamwambia nenda kwa mchungaji. Sasa afika kwa mchungaji anambia mchungaji nimelala njaa nisaidie. Na yule mchungaji tena tunamwaingia. Tunamwambia bwana si unajua ni kanisa. Naona, si unajua ni kanisa. Hakuna. Na kama ulikuja ndani kuna msaada, hakuna msaada. Sasa ugomvi unaanza tena. Oh, ugomvi unaanza. Sasa unaona vile anasema anaangalia kama ni mshirika aliye na hela, wananyang'anya yule mshirika kila kitu, anafilisika. So anaona nimeenda kanisa fulani na nimeishiwa. Sasa unaama hiyo kanisa unaenda. Na kumbe hapo ndipo unaweza usaidika. Ukienda sasa unaenda ukiangamia. Wow. Aha. Swali lingine lilikuwa gani? Kuna mwenye ameniuliza kwamba ni sadaka gani ambayo nilitoa ndio nikajiunga. Ukuingia kule unafanyaje? Ni sadaka gani inatolewa huko? Mimi sikutoa sadaka. Kwa sababu niliingia nikuwa mtoto. Wewe ulipelekwa huko kama? Yeah. Okay. Sasa kifupi mimi alivyonilea nilijua kwamba wale ndio baba yangu na wale ndio mama yangu. Sababu sikunyonyeshwa na mama. Yes. Wala sikunyonyeshwa na baba. Hata wakati nilipokuja hapa sikuwa nakula nyama wala sikuwa nakunywa machai ya maziwa. Nilipokuja. Hata ulikuwa na nguo ya ndani. Yeah. Siku hizi unavaa? Bado sijanunua. Sasa ngumu baba. Nitanunua tu kwa imani. Amen. Lakini kula mruzuku kuvaa nguo ya ndani. Unajua kule sana sana naruhusiwa kuvaa nguo kama hii. Hii yako kubwa hii. Uh-huh. Kisa sasa hii sio ya huko. Yes, yes. Kuna nguo special ya huko. Au kuna zile za special za huko. Yeah. Uh-huh. Ndipo tunashinda nazo. Sasa wakati wa kuvaa nguo kama hizi hatuna. Umeona? Au wakati wa kuvaa hizi hamna. Ndio kwa sababu tukuje hapa kwa sadaka. Mshirika ameingia kanisani. Mko na haja na sadaka zile anatoa ama zile vitu anafanya na pesa zake kanisani. Sasa tuna haja na pesa, yani ile sadaka anayetoa tuna haja nayo. Wala sheria za kanisa ama tuseme kuwa mwaminifu kanisani hatuna haja nayo. Kile ambacho tuko na haja nacho ni kimoja. Trust. Trust. Yeah. Amuna haja pesa ya mtu. Tuko na haja na trust. Kama tuseme hapa unajua wewe umekuwa mjanja una trust. Yeah. Una trust huyu unamwacha na trust unamwacha ndio maana upatikani. Yes. Kuna, oh, hebu rudia hiyo. Trust kama wewe umekuwa hivi, yani wewe umekuwa mjanja, yani wewe una trust huyu unamwacha.
na trust huyu unamwacha, yani kila mtu amekuwa over trust. Sasa ukisema ushike huyu atuweze kufikia, sababu tukushika huyu anajigamba kwamba mimi ni trust. Sasa tukaenda kuangalia huyu sio trust, tukaenda kwa ule kuangalia yule ni trust, sio trust. Oh, kwa hivyo vile na trust huyu naacha, na trust huyu naacha, inasaidia. Sipiga Yesu makofi hapo. Unajua? Kwa hivyo, na by the way, nimeona na watu wakikatana na mapanga kanisani. Wakisema mimi ndio nilianza na bishop. Mimi ndio nahesabu ngu sadaka. Na uliniambia sadaka inaibia yangu kanisani. Tena sana. Yeah? Sana. Nani aso anaibanga sadaka? Ni wale wanachukua ama ni mapasta ama ni security? Security sasa, unaona security kama huyo amesimama hapa hajachukua sadaka? Yes. Wale ambao wanachukuanga sadaka wakienda kuhesabu, yes. Wanabeba sadaka. Sasa si pesa si nyingi, hakuna mwenye anamuona, hakuna kamera. Sasa anahesabu, anaangalia mzuri, naweka huko. Na si yeye. Ni sisi tunamtafutia laana ili alaanike kabisa, zuye amebarikiwa. Oh, mnawatafutia laana. Na, sababu kusanya sadaka kanisani ni kusanya imani yao wengine kuleta huko. Umeona? Anayesanya sadaka ako perfect hata kuliko pastor, kwa sababu yeye ndiye anapeleka kila kitu kwako. Anakuletea wewe. Kwa hivyo yeye ndio sovereign trust ya hiyo pesa. So, na mtu akiiba hiyo sadaka, unasema ameiba imani ya wale walitoa ama laana ya wale walitoa. Akibi sadaka, yes. Sasa amekuja kusanya hizi pesa zote. Yes. Amepeleka kule. Yes. Sasa tutaona hii pesa, mtu amesema kwa tulikuwa tumefunga hii ndoa. Tumefunga huu uzao. Tumefunga hii. Sasa na yeye mwenye sanya ako na kila kitu na watoto na nini? Sawa. Kwa hivyo tukitaka kumaliza lazima tutamtumia hiyo pesa hiyo yenye yule amesema. Sasa inahama kule inaingia huko. Ndio unapata sasa hao nao sanya sadaka, wanahesabu sadaka. Wengi wao wanaweza lala nje. Anashinda nje hata hawana chochote. Kwa sababu mtu anatoa sadaka ako na kansa. Yeah. Mtu anatoa sadaka ndoa yake ni mbaya. Na yule anarokota anaenda kuiba. Yeah, alikuwa mzuri. Anaiba hiyo ya ndoa mbaya. Huyu ambaye alikuwa mzuri, sasa huyu anayesanya sadaka ni mzuri. Yule ambaye alikuja ni mgonjwa. Sasa tukiona kwamba huyu mtu ambao anasanya sadaka ana maana kwetu, tunampa ile mbaya. Oh, mundaleti achukue ile mbaya. Yeah. We. Inua mkono sema nitahesabu sadaka kwa uaminifu. Inua mkono vizuri, wacha kuinua ni kama uliiba. Hey. Okay, kuna mwingine aliuliza swali kama ulikuwa umeoa. Yeah. Siwezi nikaishi kama ng'ombe, hapana, nilikuwa nimeoa. Ulikuwa umeoa. Ulikuwa umeoa. Yeah, nilikuwa na mke. Inaniliona katoto. Yeah. Na huyu mke bado uko naye? Historia ya mke wangu, wakati ambapo nilianza kuona hii maisha ni mabaya. Yes. Umeona? Na si hivi juzi, hapana, ni kitambo, sababu wakati nilikuwa nateka makanisa, sana sana nilikuwa nateka kanisa, nateka watoto, nafanya ajali. Kwa hivyo kuna siku moja nilienda kuteka watoto, walikuwa watoto 330. Mimi peke yangu. Nikaangalia watoto, nikawaangalia nikaona haina haja ya kupeleka hawa watoto. Sababu ni innocent. Hawajafanya chochote. Sasa wakati najiuliza, kumbe nyuma yangu kuna mtu mwingine ametumwa wa kuniangalia. Because uweze enda, kuenda utatumwa peke yako, lakini wewe utaenda kuchukua kikosi chako, lakini nyuma kuna yule ambaye anakusupervise. Yeah. As you supervise, aliponiangalia akaona mimi roho yangu imebadilika sana. Akaenda akasema. Aliposema, sasa wale wakawa wananiekea kikwazo, lakini wamenilea, kwa hivyo hawange nimaliza haraka haraka. Hata saa hii hawezi nimaliza, wamenilea. Umeona? Aliposema pale, hao akaniambia, kuanzia leo wewe sio memba wetu, tumekuachilia ndani maisha yako. Lakini sio rahisi vile unavyofikiria kwamba nimeachiliwa hivyo. Umeona? Nishakwambia kama hapo mwanzo nilikuwa na pastor aliniuliza, wanaoingia kule ni matajiri, mbona umaskini? Ni kweli mimi ni maskini. Sawa. Lakini kule nyuma sio kwa mtu ambaye unaweza kuja ukakaa na mimi vitumekaa hivi. Ulikuwa na hela? Kwa na pesa. Na bibi na watoto, umekuwa na watoto ngapi? Ulikuwa na watoto ngapi? Mimi na mtoto mmoja tu. Mtoto mmoja? Msichana. Ehe. Huyo mtoto kuzaliwa kwake
sijui ni miujiza, sijui ni nini. Yes, sijui nitasema, lakini huyo mtoto mimi kuzaliwa kwake ukweli mbele ya Mungu niko madhabahuni. Mke wangu kabisa sijawahi lala na yeye. Umeona? Lakini ni design ambao tunalala na yule mwanamke, design zingine tofauti ambazo mimi sikuwa na ngaja. Naweza kama mimi sasa niko pale kwa pepo. Yeah. Niko na zile nguvu zingine ambazo siwezi nikalala na mwanamke. Sababu, wale wako huko ndani hawaruhusiwi kuwa na mwanamke. Hawezi lala na mwanamke. Wao kuna wale ambao tofautisha hawa wanaoingia raia. Yes. Raia wako different na wale. Umeona? Eh. Sababu wale sisi kama tuseme mimi kama mimi kuoa naruhusiwa, lakini sio kufanya vile mnavyojua. Sasa 1200 itafanya kazi ama itafanya? 1200 itafanya kazi. Lakini maji haitatoka maji, ile pipe itaisha. Kwa sababu yale maji yatachukuliwa kufanya mambo mengine. Oh. Yeah. Sasa yatachukuliwa kufanya vitu zingine. Itafanya, kwa nini kulikuwa sasa mvuto tu uko tu pale kama yale mkepe. Yale maji linafanya mvuto uwezo pete. Hizo nywele na hizo makeup. Okay. Na hizi ni nilizi. Eh, okay. Na vingine. Wow. Swali lingine lilikuwa gani? Swali nyingine mwingine akaniuliza kwamba nilifanyaje ndio nikatoka. Okay, yeah. Mimi kufanya nikatoka toka mimi mwanzo nilitamani kutoka. Lakini mission ambayo nilitumwa ya mwisho ili wanipe muda wa kutoka, lakini pale hakunanga kutoka. Kuingia ni furaha, kutoka na ni matanga. Mimi nilijua tu vizuri sana sababu mtoto wangu tunapoongea aliibiwa, na niko sure ni wao waliiba. Hata mtoto wangu ako huko. Ili mimi kutoka sasa wewe ujue kwa wapi. Yeah. Na bibi alienda kwao. Bibi alitoroka na mtoto. Lakini niko sure 100% yuko kule. Ama bibi alienda huko pia. Ah. Ule mwanamke ni innocent, hajui chochote. Na mke wako hako anajua ile devotion? Hawezi jua kwa sababu mimi nilikuwa tofauti. Okay, now sasa umesema hivyo nikakumbuka. Kuna mtu aliuliza signs za mikono. Ndio nilikuwa nakuja kujibu maswali sababu najibu swali baada ya swali. So signs za mkono na signs za pete. Ukifanya hivi kama nimekaa hapa nikiongea na huyu alafu nafanya hivi. Umeona? Ndio ndugu hivi. Hivyo. Mimi nimekaa hapa ninaongea sometimes sasa na pastor ananipigisha story alafu nafanya hivi. Ina maana mara tatu. Hivi ni danger. Huyu jamaa ko danger. Kwa hivyo msikuje. Au rudini nyuma. Sawa. Kwanza ukifanya hivi na kweli singino gari ukitaka kupiga kona unapiganga singino kwamba ninatoka kwa hii line baada kwa hii line. Kwa hivyo kufanya hivi ni kuonyesha huyu jamaa ako danger. Yeah. Nafanya tu kifua, yani kinjaro tu kwamba huyu jamaa msikuje anaweza akawaumiza. Sawa. Au rudini nyuma msifike. Au rudini nyuma msifike. Yeah. Au unajua kuna naweza gonga mara, unaona hivi? Umeona bena gonga? Yeah. Sasa naweza gonga niseme kujeni hayuko na nguvu. Umeona? Lakini nikipiga hivi sana namwambia huyu jamaa mwachane na yeye, sio mtu wa kawaida. Sasa mfano wakati ulikuja ulikuwa umeambiwa kabisa utanikamata. Yeah. Yaani wakati nilipokuja eh, hawezi kuambia kwamba ati yule jamaa ni moto hapa. Na wewe mwenyewe unaendanga unasikia uzito wa pale. Kusikia uzito wa pale naweza kwenda kuambia kwamba walikuwa wamekuambia ukuje, uliniambia kuna wale walikuwa wametumwa mbeleni. Na walikuwa wametumwa walifanyaje? Waliotumwa mbeleni walifaulu lakini sio sana. Walifaulu kwa njia gani? Kwa kutawanisha wachungaji wa hapa. Kwa kutawanisha wachungaji? Yeah. Na kuteka washirika fulani. Na kuteka washirika. Eh. Yeah. Hao walifaulu lakini sio sana, kwa sababu pia walipofika walisindikizwa na mbomu ya maombi, kwa hivyo waliumia. Walisindikizwa na mbomu ya maombi. Oh, walisindikizwa. Pia Yesu makombe sema tutaomba kabisa.
Kwa sasa walipo sasa walipopigwa na maombi, wewe ulijua mahali ulikuwa? Najua mimi niko na kitengo ambacho naongoza. Yes. Ambacho ni cha kwangu mimi kama mimi. Yes. Mbona? Na ni kingi, sio kidogo, kingi. Uh-huh. Kwa hivyo wakati hawa watu uliowapiga walikuwa kitengo fulani, lakini niliona na nilijua. Mbona? So sasa wakati ulikuja, uliniambia ulikuja Tuesday. Yeah. Ulipokuja nia yako kabisa ilikuwa gani? Nilipokuja hapa nia yangu ilikuwa moja, kwa sababu nikisema niende kwa hawa, hawa kuwashika ni rahisi wote. Uh-huh. Lakini yangu ilikuwa nikuje nishike Pastor Jeremiah. Uh-huh. Na unaona, kwa sababu Jeremiah anaharibu mipango. Unaweza ukapanga kubeba kitu ama kupanga kufilisisha mtu, naye Jeremiah yeye amepanga kukatalia hiyo mali. Unaweza ukapanga kuangamiza mtu, kumletea magonjwa ya kansa, naye Jeremiah yeye watu wakifika hapa anapona. Kwa hivyo sisi huko tulikuwa tunakereka sana. Uh-huh. Au wale, siseme mimi, wale walikuwa nakereka. Yeah. Uh-huh. Mwona? Sasa lipo kereka wakaona, mimi nimeenda misheni mingi. Yes. Unaona? Nienda misheni mingi sana, mpaka nikawa in the world. Ha, nikawa in the most. Na ukienda unafaulu. Yeah. Wakaniambia, bwana wewe ndio unaweza, huyu jamaa. Fanya namna we. Okay, turudi nyuma kabla ya hiyo. Ni nini ambaye aswa wananitafutia? Because mfano niko hapa na Yesu waona kwa roho ama nikose kuwaona, lakini nini aswa ninawaudhi naye? Unachowaudhi nacho ni kitu kimoja tu au ni vitu kama tatu? Kitu cha kwanza, hatuna haja na mali yako. Mbona? Uh-huh. Wala magari yako hatuna haja nayo. Kitu ambacho unatuudhi nacho kimoja, unapoomba unasema nguvu za devil worshipers ziishe. Mbona? Unapoomba unasema magonjo yoyote ambayo yamehusika na Illuminati na Freemason waishi. Na kweli hapo ndani kuna watu ambao tumewekewa. Sasa wao watu ambao tumewekewa wanafanya nini? Wanapona. Wanapopona sasa unapata tumekuwa loose. Sasa sisi wale ambao wametuingia wanasema tumekuwa useless, sababu mali yao inaisha. Na mnapoteza. Na bali hivyo kulikuwa na washirika hapa ambao walikuwa kwetu. Uh-huh. Ambao walikuwa na maduka, walikuwa na magari. Mbona? Walikuwa na kila kitu, lakini walipoingia hizo vitu zikaanza kuisha. Zikaisha. Nadhani kusi kama unawajua. Uh-huh. Walikuwa na mali zao, lakini walipoingia hapa zikaisha. Na tukawekea ugombe kwamba huyo mchungaji sio mzuri. Kwa nyinyi ndio mnaweka ubaya, wanasema huyu mtu si mzuri. Yeah. Na kwa nini wanaisha? Wanaisha kwa sababu wanapofika hapa sisi tumewatajirisha, sawa? Alafu amekuja huku kutugeuka. Wao kama hapo bariki mtu hapo, mwambie bwana ile gari yangu V8 nimekupa. Huyo mtu afike nje arudi aseme Jeremiah ni mbaya. Hii gari hata amenipea ili nimfiche mabaya, nimfiche mazuri yake, mabaya yake. Mhm. Utamfanyia nini? Hey, mtu aseme aya. Sasa wale watu mkaona wakija na waokoa. Yeah, sasa walikuwa na wakija hapo na waokoa. Ndipo sisi tukaamua hapana. Huyu Jeremiah yuko too much. So unaona? Acha tujaribu namna ya kumzima. Sasa aswa ulikuwa umetumwa specific unizime kupitia njia gani? Mimi nilikuwa na nia moja tu, nikuzime na kitu, kwa sababu nimekujaribu kwa ajali, hautoki kwa ajali. Uh-huh. Nimekujaribu na magonjwa, utoke kwa magonjwa. Uh-huh. Kitu ambacho tulifuata tukuzime nacho ni kimoja tu. Walitukua tumeandaa mshirika fulani. Uh-huh. Sawa. Na huyo mshirika alikuwa wa hapa. Kwa hivyo anajua in and out. In and out. Uh-huh. Yeah. In and out manake anajua mwanzo na mwisho. Uh-huh. Anajua anaweza fanya nini akukaribie. Kwa anaweza fanya nini? Yeah. Anikaribia. Na kama huyo mshirika ange ukaribia, basi security yako ndio tungetumia. Kama huyo mshirika? Kama huyo mshirika hangefika, yes, tungetumia your perfect bodyguard person. Au mngetumia bodyguard person. Yeah. Uh-huh. Kwa sababu yule ni rahisi kukufikia. Sababu yule ndiye anaruhusu kula hii. Fanya hii. Na kwa sababu tukishatumia huyu, tunamwekea ugomvi wote kwa hao wengine. Aha. Uh-huh. Unaona? Yes. Sasa ndio mkubwa.
na kuna hapa ambao wampendi. Kwa hivyo yes, hapo hiyo timu lazima tuichukue. Kwa lazima mchukue. Yeah. So sasa ulikuwa umekuja ndio sasa wale wako ule ako karibu na mimi mkamate yeye ndio sasa munifikie. Yeah. Mkinifikia aswa mlikuwa mmepewa assignment gani, mfanye nini aswa direct kwako? Direct kwako wewe ni kifo tu. Uziko utoke duniani kwa sababu sasa wewe unatumaliza. Kama unatua na wewe una hivi, sisi pia tunataka kuishi na wewe unaishi. Sasa haja gani sisi tukufe na wewe uishi? Wewe hapo ni kinato kinato, sema kinato kinato. Hapo ni madhabahu versus madhabahu. Aidha waishi ama niishi. Mambo ni mangapi? Sasa swali, kule kuna kitu mnatumia kuona watu ama hakuna? Kitakosa kazaje? Akati ukitaja Pascal ama Francisca au Mudhoni, sili nakuja hapo Mudhoni wa nyumba fulani. Mudhoni wa nani? Tuseme kama Mudhoni wa Kioko au Mudhoni wa Nyambura. Nyumba fulani kutoka mali fulani inakuja hapo ukutani. Oh, inakuja kwa ukuta? Yeah. Tunamuona vizuri tu. Ndio huyu anatoka hapa anaenda hivi. Na mnaweza wataja mtu kama mimi atokee huko kwa ukuta? Mtu kama wewe? Eh, tunaweza mchukua. Na mnaweza wataja mfano, mnitaje mimi pia kweli. Eh, naita tu Jeremiah Kioko. Mara ngapi? Mara tatu. Then mtu akiapia, ukishamaliza unakuja unapata hasa wao kuonekana pale, unakuja mara moja vu unasimama kama hiyo jamaa. Kisha simama tunakubrainwash. Sawa. Na mtu kama ako na nguvu za Mungu anaweza apia? Tunaweza fanya juu chini. Sababu wakati unaomba na sisi tunaendelea kuchochea huko. Sawa. Ndipo unapata mtu alikuwa kwa maombi, anaomba ndio lakini anajiongelesha mwenyewe. Anajiongelesha sasa yeye anaomba Baba nisaidie. Lakini sasa kuna ile maneno inakuja ndani anasema sasa hati, jana nimelala njaa. Umesahau kuambia Mungu akupe chakula. Jana sina ulikuwa upewa una pesa. Kumbuka hata unapata mtu anaomba lakini anajiongelesha. Kuna kama mtu kingine kanaongea ndani. Yeah. Sasa inakuwa maombi hayana nguvu sababu anaomba na anajiongelesha. Ni sawa mtu anayelia na anacheka. Ala mtu niliwaambia hii njana hapa. Ni njana niliwaambia. Naweza na mtu anasema ripanga makalea. Yeye Yesu mwana wa Mungu tawala. Sasa hii anaongeza anakumbuka mtoto wangu amelala. Bibi yangu ni kama amelala saa hii. Na unaona kama niliwaambia jana hata unaweza hata ndiye anaongoza. Anakuambia twende hey haleluya. Unaona kama amepenya. Hajapenya chochote. Kwanza wewe anakuongoza ndio utapenya. Yeye hakuna kitu. So kumaanisha kwamba mnamweka mawazo hayo. Yeah. Ndio maana makanisa mengi yanatekwa. Makanisa mengi. Na mfano kama sasa kanisa ni pavu kama hii. Nyinyi mtajua. Lazima tujue. Makanisa yote ambayo ni pavu tunayajua. Na ambayo sio pavu tunayotupia tunayajua. Yale makanisa ambayo yana moto tunayafahamu na tunayataka. Yale yako na moto mnayafahamu na ndio mnataka. Yeah. Yale wiki hamna haja. Sasa wiki tunataka nini kama yenye huko? Yabo tunasikia kule butibutu tunaja nayo gani? So hakuna haja. Hiyo ni yetu. Sasa haja gani tu? Hiyo ni ya kwetu. Tuna haja nayo. Okile cha kwenu hamna haja. Sasa wewe uta wewe uko na gari. Utagombesha gari yako ukutani. Eh? Very powerful. Ama wewe unapika chakula unataka kukula. Utamwaga. Wezi. We, so sasa tuti nyuma tuko katika kanisa. Wakristo wanaweka bidii sana ya kupenda Mungu na kufanikiwa. Nyinyi mnafanya nini kusima Wakristo wasimpendeze Mungu? Ni nini mnafanya? Mtu bana, kila mtu uokoka anaokoka akiwa very serious, anataka kwenda mbinguni. Lakini unapata na mtu anafika mahali anazimika. Ni kitu gani aswa mnafanya mzime watu wasipendeze Mungu? Hiyo vitu ni rahisi kwa sababu kama ndugu yangu ameuliza swali la nguo. Yes. Oh, nguo. Yule mtu ambaye ameokoka, tuseme kama mimi nimekuja nilikuwa na shida. Yes. Sawa, nichukulie mfano wangu. Nilikuja na lengo moja. Hata sikuwa natambua niko na shida. Nilikuwa natambua mimi niko na raha. After kupigwa power ndio nikajigundua. Unajua hizo nguo ambao unazishona wewe, kuna ambao walianza kushona. Sawa? Kuna nguo ambayo unaweza shona hii kabisa kabisa hata kwa ukiangalia vizuri. Yesu ambao wewe si wako wewe unamjua.
na mama yake na wengineo. Ni wapi walikuwa na nguo nusu na ingine full? Hakuna? Washirika wake Yesu walikuwa namna gani? Sasa unapata yule ambao tena sana sana ambao anapenda hiyo mtindo ili kuonekana ni praise. Ne? Praise, praise and worship ndio akona hiyo vitu. Haya, unakuja kwa mshirika pia akona hiyo. Sasa ili tupishike huyu mtu, sawa? Ili tushike huyu Mkristo ambaye amekuja hapa. Ni lazima akishafika hapa anaangalianga huko. Je, hawa watu wa pastor wamevaa nini? Anaangalia aje? Wana kama for example. Yes. Nichukulie mamangu mwenye amependa kuvaa dera, si ndio? Yes, yes. Yule mama mwenye amevaa dera, hiyo tuna shida nayo. Sababu ni nguo ya heshima. Ni nguo ya heshima ionyeshe mwili. Ionyeshe mwili, inaonyesha tu kuanzia hapa baka. Eh. Aya, tukuje huku kwingine. Hao tuende kwingine. Napata vile ulivyosema mwingine amevaa hiyo hivi. Yeye ametoka nyumbani anajua amevaa vizuri. Sawa? Lakini akifika kanisani ile nguo ni mbaya. Au yani ile nguo inamnenea kwamba vaa hii. Vaa hii na sio yeye, ni nguo inamnenea. Nguo inamnenea. Vaa. Maana unaweza pata mtu hata yakonda ni mwembamba sana. Na badala ya shonewe nguo inaficha mipupa, sasa anashona kale kanamoshika kabisa. Ndio maana nimekwambia hapo nyuma tulikuwa na sisi wenyewe tulikuwa na nini yetu bado tuko nayo. Na inaishi na inaendelea. Nguo zenu. Mlango wa shetani. Mlango. Yeah. Na hiyo hata wamama wanaujua, si ni kweli? Yule nguo, kuna fashion inaitwa mlango wa shetani. Kuna nguo inaitwa mlango wa shetani. Yeah. Ile nguo ni unachukua material yako vizuri. Sawa? Unaenda unachonua ile nguo inapendeza na inang'aa. Lakini tatizo lile nguo nyuma ni ndefu, mbele ni fupi. Si mnaijua vizuri? Hiyo ni mlango wa shetani. Yeah. Nyuma ni ndefu inafika hapa, mbele ni fupi. Lakini mbele inafikia hapa. Kwa mlango. Yeah. Kumekucha. Kumekucha. Hiyo ndio inaitwa mlango wa shetani. So mbele ni nyuma ni refu. Yeah. Mbele ni fupi. Ya, ukiangalia hata wako nazo kwa nyumba, sio hawana. Bwana asifiwe. Haleluya. Tutafunga milango yote. So sasa, na kama wamama wako na hiyo nguo na wanaume nguo zao ni gani? Twende kwanza kidogo kwa wamama, ndio tukuje kwa wanaume. Kuna hiyo. Na hii nguo sa mkono moja. Mama kubishika ni rahisi sana kwa sababu nguo ya mkono moja hiyo maana yake unafufua generation yetu, sawa, ya mkubwa Lucifer. Yeah? Ya mkubwa Lucifer. Mkubwa Lucifer. Yeah. Yaani Lucifer sio mkubwa, sasa mimi naita mkubwa Lucifer kama tuseme mkubwa Jeremiah. Eh. Sasa ukivaa hiyo nguo hapa ni fupi. Huku ni ndefu. Kwanza mkono mmoja hakuna kabisa. Ah, yes, ndio iko hapa hivi. Sasa kana koroga na kakamba hapa. Ehe. Alafu hii na kuna. Ehe. Maana yake ni hii. Sawa? Tumekuhitaji mara nyingi. Wewe umekuwa Mkristo, sawa? Lakini kukushika ni rahisi kwa sababu utapita kwa fashion ya nguo. Na ile nguo ambayo utaiona kabisa ni ile nguo. Ndio zipo nyingi, kuna ndefu, kuna inakaaje, lakini utaiona hiyo imekatwa na ndio inapendeza kwa zote. Na si msiate kwamba nguo inapendeza, wengine wataona hiyo nguo ni mbaya, lakini wewe unaona ni mzuri. Hata ukikemewa unaona kama hey, ni mbaya. Unaona nguo ni mzuri. Aya, sasa tukuje kwa longi zimekatakatwa hivi. Wanaume? Hata wamama zimekatwa hivi longi hivi. Mashimo. Hizo nguo ambazo zimekatakatwa mashimo, sawa? Kumbuka hapa kwa kila kiumbe cha mwanadamu kina neema yake. Au kina maana yake. Yeah, kila kiungo, yes. Yeah. Ukipata nguo imekatwa hapa na kabisa umeivaa iko hivi. Jua hiyo mguu yako umeshaitoa sacrifice. Miguu ine. Sio ushatoa sadaka kwa sababu any time unaweza pata ajali ya miguu. Au upate maugonjwa ya miguu. Okay. Umeona? Haya, kuna hizo nguo ambazo tumezitoa zenye ziko na picha ya wanyama. Yuko na nini na melemeta nyingine iko hapo tume watoto akiona anataka hiyo nguo anapiga hivi na waka. Mtoto anafurahia. Na ile inakatwa mpaka huko kwa mapacha. Yeah. Sasa hiyo nguo kama hiyo tukitaka kushika boma lako tutatumia mtoto wako. Anakuambia mama, nilie nguo inawaka na mko nazo. Sasa hamna. Ninaongea kitu ambacho ninakijua.
Kuna nguo sina wakanga? Inawaka vizuri. Ziko? Ukipika hivi kanawaka hapa. Wako nazo, naongea kitu ninajua. Devo worship ni wengi leo hapa. So, hiyo nguo ikishafika kwa nyumba, mchana. Mchana kabisa hiyo nguo ni mzuri. Sawa. Uone shida. Yes. Lakini usiku ndio utaanza kuona Firauni na Mordekai. Firauni na Mordekai. Utaona Firauni na Mordekai. Kwa sababu ngoja Firauni na yani sio anasema maajabu ya Musa. Hiyo nguo hiyo nguo usiku huwa inatoka kwa sanduku. Sawa, kwenye umepaweka. Inaingia kwa mtoto. Inachukua nafsi. Kisha chukua nafsi unapata yule mtoto hakuwa analialia, lakini ile siku ambayo ulimvalisha hiyo nguo akaanza kuongea peke yake usiku. Umeona? Anaanza kufanya vituko peke yake usiku. Umeona? Anaanza kufanya vitu ambazo nyaku. Alafu wewe mwenyewe nilisema nini awekwe huko please. Ayo kwa huku tu asaidiwe. Okay. Tazo tabata huyu alifalishwa hiyo. Tuendelee tu haina shida. So, unapata sasa mwenyewe, kuna miroho unapigana nayo. Sawa. Usiku. Okay. Na, tukuje kwa wanaume. Ndio tumalizie. Nguo za wanaume na... Nguo za wanaume, wanaume kushika ni rahisi. Wanaume sasa akipata ile nguo, iko hivi, ina minyami, ina nini, sana chukua. Sasa najua amevaa swag. Come again. Kuna manguo ambazo ziko na picha. Yes. Picha ya mtu. Picha ya wanyama. Sawa. Oh, ile ina vidole hivi. Yeah, ina vidole hivi. Ina vidole hivi, inakaa hivi. Ina yani kila aina. Whatever. Sawa. Yeye anajua amevaa swag. Yeye anajua amevaa swag. Amevaa msanii nampenda. Ya tuone kama kuna mmoja hapo. So hiyo nguo ukishaichukua ukifika kwa nyumba, kusema tu ukweli hakuna kitu utapata kwa sababu umetuingiza, umetukaribisha. Kama ulikuwa unataka kupata kitu fulani lazima ukose. Na ukipata ni kwa majuto. Oh, kwa hivyo mwanaume ataanza kuwa maskini. Atakuwa maskini, akienda kazini ya kazi inafutika. Umeona? Akirudi nyumbani ni mikosi. Ugomvi na mke wake kwa sababu ya hiyo nguo. Aya, wengine hawana lakini wanapitia hali kama hiyo. Mbona? Hao wanakuwa wameshatekwa kitambo. Okay, now kuna kitu moja. Mtu ni Mkristo na ameombwa pesa na mtu fulani. Kuna vile mtu anaweza omba mtu pesa na virisike. Ni rahisi sana. Kama huyu ni Mkristo ama mimi ni Mkristo, sawa? Yes. Au tuseme yule ni Mkristo na nataka kumchukua, nataka afilisike. Yes. Sitangangana na yeye. Nitaenda kwake nimwambie bwana nina shida. Sababu nikimwambia niko na shida ya chakula, kama kuna chakula atanipa chakula. Tena nimwambie bwana niko na shida ya shilingi 50. Kwa maana kama ni chakula ataweza kumpa chakula. Sababu siwezi nikakwamba pesa nyingi. Yes. Na kuombanga pesa kidogo tu 10. Au ukopi pesa mingi. Sababu nikuomba nyingi haiwezi haribika sababu ni nyingi. Lakini moja imetosha kuharibu. Na kuomba 10 au shilingi 5 au 20. Na ikienda nyingi sana na 50. Basi. Na watafanyaje ule mtu pesa yake ishe? Hii 10 ambayo umenipa mimi ndio nitaenda pale ni inene. Sawa. Itaanza kuongea mambo yangu mimi. Kwani fulani anakuwa hivi anakuwa hivi nataka afilisiki. Nataka afilisiki. Sasa hiyo niko na power zangu. Sasa kama nasema na mdomo vile ninavyosema hivi. Umeona? Nikisha sema hivyo ninatuma mtu, wewe nenda huyo chukua hiyo mali leta huku. Chukua hiyo mali leta huku, chukua kile leta huku. Kwa hivyo unapata kama uko na gari inapata ajali. Kama uko na nyumba, hizo nyumba zinaanza kuzeeka mapema tu na upati pesa ya kurekebisha. Kama uko na duka unakopesha. Inaisha hivyo tu. Okay, now tukuje kwa swali la ya kilingiso. Ulikuwa unauliza nini? Yeah? Na mwenye kuna kiswali kilingiza walikuwa wameuliza
ni kama nilisahau. Aliuliza swali? Yeah. Swali lenye aliuliza ni moja. Nilikuwa na bibi na alienda wapi? Si nilo? No, umulimujibu hiyo. Okay. Tukuje nao ndio tumalizie about prayer. Kuna maswali mengine pale siku ya jibu. Ilikuwa nani? Ya ule mama pale. Mama uliuliza swali gani? Uyo wa blue. Uli nilimujibu. Oh, hiyo alijibu. Hiyo alijibu. Okay. Na haya kudance. Kuna ile style ya kudance. Oh, ile ya kudance. Oh, yeah, yeah, yeah. Kwanza nguo ya wamama, tuseme kama waimbaji. Nguo zao wanahitaji gani? Mwimbaji? Unamkamataje? Kwanza tuache mwimbaji. Tukuje pastor. Pastor. Atakana kuna nguo pastor anaweza vaa mkamukamata nazo. Pastor yeye anapenda suti. Umeona? Yes. Takatika hizo suti kuna zingine zetu. Yes. Umeona? Lakini akibaba yenye amevaa hivi na hiyo imejitakasa na iwe ni ile ambayo inaishi kwa maombi binyo unaendanga nazo milimani. Yes. Hatuwezi tukamshika. Lakini suti ni rahisi kumshika kwa sababu hizo suti pia tunazo. Na nyingi zinatoka kwetu. Lakini ukichukua suti unikuje madhabahuni uombe, uiombe. Inaisha ya. Inaisha. Good. Pastor tumeongoka, pike Yesu makofi. Now, sasa, now waimbaji, kuna kitu ulikuwa umeongea pale about nguo. Wakati ulikuwa unasema nguo imekatwa, whatever. Michi ningependa tu, ngaja, msinichukie, ila ningependa tu kuambia. Kama yu ni muimbaji, tafuta ile nguo ya heshima, sawa. Ile nguo at least ambao inafika, hata hapa inafunika. Chini ya magoti. Nguo kichafuta ambayo inafikia magotini, ambayo inaisha kwa magoti. Mm. Ni rahisi sana mtu kuona nyanya na vitunguu. Yaani kuwezi kuona nyanya na vitunguu. Haleluya. So, yes. Afadhali utafute nguo hata ndefu kama kuna nyingine nimeona hapa ndefu kidogo. Kwa hao waimbaji. Ni kwa hao waimbaji. Yeah. Hiyo iko sawa. Yes. Kwa sababu ukivaa ndefu imefika hapa, alafu na zingine vitenge pia unaweza vaa kitenge, ushone uniform. Umeona? Mm. Hasa wana shine kwamba hao ni waimbaji. Mm-hmm. Wanakuwa hao ni waimbaji wa kanisa. Uh-huh. Kwaya hii imekuwa na nguo zao. Yes. Kiwa tunapata sometime kwaya imevaa nguo za kulima. Nguo za? Amevaa nguo za kulima. Mwingine amevaa nguo sijui zenye kuanzia leo mpaka jana. Yalikuwa na Jumapili atarudia Jumapili. Sasa unapata hiyo nguo sometime ndio ulikuja nayo kanisani na ni fupi. Na ni rahisi sana sisi kufanya watu kwa sababu wewe ukihubiri huko angalia ile nyanya na vitunguu ni rahisi sisi kukuchukua. Na ni rahisi sana. Yeah. Rahisi sana. Kwa hivyo lazima yule kwaya ndio pastor ndio anatengeneza hawa. Bila kwaya hawa hawezi kuwa. Mhm. Bila hawa kwa kwaya. Kwa hivyo hata target ya kwaya bado ni ule mchungaji wa madhabahu. Eh. Kwaya inaweza kukuangusha tu vizuri. Mhm. Sababu usiwe ni Jeremiah una mira kwa ya Mungu. Yes. Lakini sasa ukishahubiri waangalie nyanya na vitunguu pale, hiyo story inaisha. Inaisha. Naanza kukanga. Sema Yesu tusaidie tu. Budu aseme nyanya na kitunguu ishindwe. So now kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba Mkristo yote anastahili kuvaa nguo ya heshima. Ya, nguo ya heshima. Na naona wengine wanavaa nguo. Sasa hapo nyuma walikuwa wanakata siliti nyuma. Siku hizi wameacha kukata nyuma wanakata hapa kwa mapacha. Unajua siku hizi kama devil worshipper ni rahisi sana ama devil worshipper ni rahisi sana kushika mtu kama huyo kwa sababu hiyo nguo ambayo umeipasua haujapasua kwa sababu wewe umevaa ili uonekane umependeza hapana. Sijui nichukue mfano fulani hivi. Sawa. Unaona kama hapo sokoni watu wengi wanauza samaki, wanauza dagaa, wanauza nini hizi omena. Hakuna pato yule ambaye ameuza nyama hiyo omena amevaa hiyo nguo, sawa. Alafu nguo yenyewe imekuja mpaka hapa. Sasa niulize kati ya omena na yeye nani anajiuza? Si ni yeye anajiuza sio omena? Ni sawa sana yule mtu ambaye amepiga nini? Unataka mujibu swali? Mtu anauza omena na amevaa nguo inafika hapa. Mapacha iko. Sasa ni omena anauza
Between your men and I, nani anajuza? Hey! Hebu tupatie Yesu makofi. Leo tutaomba kama kiberiti. Okay. Nataka tuwe, Kwa hiyo chile mini ngesema, yani, ndigaja zile nguo ni mzuri, sawa, ambao menunua. Kuna zilingine mgongo wazi. O, mgongo wazi. Yeah. Zile ambao imepasuliwa nyuma hapa mgongo. E, mgongo imekatwa, kitambaa fundi ya mashona ya kichwa. Poleni. Hizo mgongo wazi ni mzuri. Sawa. Hiyo mgongo wazi ni mzuri, sababu ni nguo. Lakini ukiivaa, tafuta hata kitu ya kufunika hiyo mgongo. Ujua kwamba unaenda kanisani. Maana yake ni nini hiyo? Hiyo mgongo wazi ukivaa, unaona huo mgongo? Mgongo una maana kubwa. Sijui anasemanga aje, lakini kama mimi nafahamu kwamba huyu mgongo ambao mgongo wako ndio boma lako. Sawa. Nikigeuka hivi, niambiwe huyu maneno kama nimeangalia hivi, si nimemlaani? Nishamlaani. So mgongo yako. Sasa hii mgongo kuiwacha wazi ni rahisi sisi kuchukua kitu ambacho kiko hapo nyuma. Sababu wewe umebeba malaika wako. Na malaika sasa amekunilia nyimba amesema ati amenibeba mgongoni. Sasa hizi kaka sema amenibeba tumbo, amenibeba mgongoni. Kwa hivyo sio mgongo kuiangalisha huku macho wazi. Ni rahisi hata sisi kuingilia hapo hapo kukuchukua. So, kwa hivyo mgongo inasimamia mboma. Yeah. Na najua nakumbuka maandiko yanasema Mungu aliposhuka kwa Musa, alipita Musa na maandiko yanasema Musa akaona Mungu kwa mgongo. Halo? Mtoto kimzao anambeba kwa ba. Mtazamaji, Mungu akubariki. Utatusamehe kidogo na dakika 5 tuende off TV maana tumefika very sensitive area, lakini ni kwa sababu ya Wakristo ni wachache, wenye dhambi ndio wengi. Tutakuombea kile tutapata, tutakuombea na Mungu atatusaidia.